Je, tuhakikishe ya kwamba taifa letu linaenda mbele. And I want to agree with Apostle Kimani that this country shall be a country of surplus. It shall not be a country of debt. We shall be lending to others and we shall not be borrowing. Hiyo ndio azma yetu na ndio mpango yetu. Na vile tumeketi chini na magovernors juzi, nitaketi chini na viongozi wale wengine wote until we get to the place where our nation is a nation that we can all be proud of being Kenyans. So kazi hiyo na nawaomba ndugu zetu mutuombe ili taifa letu la Kenya tuweze kutembea pamoja kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tukae kama ndugu moja, ndugu wa taifa moja, tukielewana, tukishirikiana, tukifanya kazi pamoja. That is the Kenya that I am looking forward to, and that is the Kenya I want every leader to share with us their ideas, their opinions, their suggestions, so that we can have a nation that leaves nobody behind. Mimi nawauliza jameni watu wa Nakuru, tutatembea pamoja hiyo safari? Tutatembea pamoja? Mimi nawashukuru sana. Mujue mimi nawapenda sana. Mulinishikilia wakati mambo yalikuwa magumu. Apostle Kimani, umenikumbusha mambo ambayo nilisema wakati mmoja. Unajua tulikuwa tumeenda pale Kenol kanisani Jumapili. So tulikuwa tunafanya kwenda kufanya harambee ya kanisa pale Kenol. So wakati naondoka ofisini pale nyumbani, Karen, na jaribu kwenda kwa gari, askari mmoja hata hako hapa leo, akuja akaniambia mambo pale ni magumu, hatuwezi kukupeleka pale kwa sababu pale kumetokea fujo, tia gasi imetupwa, mambo imeharibika, watu wamepigwa. So sisi hatuwezi kwenda, hatuwezi kupeleka. Nikamwambia sasa mfanye hivi, hata mimi najua kuendesha gari. Nyinyi mubaki hapa na bunduki zenu na hiyo ingine, mimi nitaenda Kenol kwa kanisa. Nikatoka hapa tukaenda Kenol. Nafikiri wakaona huyu mtu ataenda, wakasema wacha tumpeleke. So nikaenda pale. Tukafika ati polisi amesimama juu ya madhabahu. Ati anaambia watu tokeni kanisa na amepiga tear gas. Unaona vile shetani amekuwa mjeuri kwa hii Kenya, alikuwa amefika mahali mbaya sana. So tukaambia huyo askari atoke. Na ibada ikaendelea. Sasa baadaye nikaenda, baada ya nafikiri karibu wiki mbili tatu, nikaenda mazishi ingine kule Taita Taveta. Wakati mimi niko hewani nikaambiwa ile mazishi haiwezekani. Imekuwaje? Ati askari wamevunja ile hema na wamefukuza wale walikuwa waombolezaji. Siku hiyo ndio nikasema wacha niwaambie hawa watu wasiendelee kupoteza wakati yao. Ndio siku hiyo nikawaambia, I am a man on a mission. I do not have the space to retreat or the luxury to surrender. Kwa sababu unajua shetani akishakuwa mjeuri zaidi, lazima umwambie hakuna mahali anaenda. Si Mungu ni waajabu jameni? Si Mungu ni waajabu? So mimi nawauliza sisi wote ambao tumefika hapa leo, asante sana Apostle Kimani kwa kutusomea neno la Mungu, so that we can know the destiny of our lives is in the hands of God. The destiny of our nation is in the hands of God. Na ndio mimi nawaambia watu wa Nakuru, mimi nasimama hapa nikimshukuru Mungu sana kwa sababu wakati wa mwisho nilikuwa hapa Nakuru mulijitokeza. Na ndio nimesema that is the day. That is the day when we had the final meeting in Nakuru. Ndio tuliona dalili ya kwamba Mungu amekubali maombi yetu na tutapata ushindi. Na nyinyi mulitushikilia mkono tukapata hii ushindi. Ndio neno la Mungu itimie ya Zakaria 4:6 kwamba
it is not by the power of the deep state. It is not.